Magi to Kurango. At CH3 Magiango. A man and a Nisigani concentrate car. We take it car. Koro Ereka come my to Kurango. Madam, you see, find X. You go to the previous Koro X near the Manyakani. X near the Manyakani. Find X. Anakiaku Manegate. You go to the previous instruction. If X is 2, and so 2 is what? If X is 2, 2 is what? 2 is X. Koro 2 no, kuma X ntie, emiketo 2. Magi di konya nade gingima na? X, ango, ango, magi ko di konya nade? Magi do ngangisi gani 2, X. Boto ye, mate. Karibu mandasu baba. Mada inye yona, mada jiju, ado hana. Mwemondo wa chiem? Chilemi. Kotun ni do lemi omera gimoro klamka saraj ilogo bana tv moro sani watch ni rache in Nairobi ka okay mano manager tv no watch ni rache in Nairobi kilo tv mane Lolwe tv Lolwe ginyo en marwa gini to marwa wasekao nitiere kipindi moro teacher day kawuono ni iluongo ni chako chon ber omera gik moko timre sani yudo ka isero nyako ni isere sms baby I love you baby I'll buy for you red underwear on valentine day red underwear kara min gi ema mako simu okay koro min gi koze mako simu beti gi interest obo chako diemi ingeni isero nyara lakini anta eri woi be king ina ndir ka nyako mamo tingo mera en madam adhiambo ta adhiambo be confirm ni en adhiambo adier chako chon ibe kori chaka imanye kanyo ibe mane gima na otimre na iluongo ni professor nga ama chako chon ber professor Machiloba koro professor Machiloba ni o chat gi nyake whatsapp chat gi nyako maro koro chako iluongo ni nude photo nya maro koro send ne maro koro ngisa nude photo mini trofena ka ero Mentrovena. Koro mentrovena ni obeko neno Professor Machiloba. Wonde gi kahaya, wonde gi kahaya. Obeko ro dwaro. Koro nyakusa koro lokre koro odabu dil nyare. Koro ni modwa gi Professor Machiloba. Professor Machiloba bende koro ni text. Astro gi dhigira do. Koro gi go tukutaka. Toko gi ma. Text. Ikwa ne mine nga? Mentrofena, nyakusa. Mentrofena. Oyombe gi Professor Machiloba. Professor Machiloba. Koro Professor Machiloba kodi rado kodi do dini adiambo to yengo. Koro ochako mena ko kodi tukutaka. Oro gi ma. Aneno jirani moro ko timogino, Jirani zero min nyako ochamo nyaka nini? Ochamo nyaka kothi te. Yinjo. Gigi team ripping ka. Yeni gigi Koro, banana nya dok ne jogo. Bana zaboro maro koto ngizo ma adiamu yeng mani tiki. Nyara to sam nyago to zamoro tuo chan ma flat screen. O tuo chan ma flat screen. Ka goto to chan mano yuo. Maro to tonyere nyoso. Itu ani maro chande nogo ni. Maro tonyere. O mera kuda neno gini malong. Gini kuda neno malong. Teacher dek. Man kawuono mawueni don gino na wase wije tv mane ilolwe tv mane ilolwe wachina gino tv mane ilolwe tv chakre sadi ka sadi chakre sachiel nyak gnus chachiel gnus iluongo ni sachiel and a half tichadika wawere gi wach x gi kawuono bano kanya understand gi gi wach x wawere ko kakoro chako chon bedo nen kawuono sachiel gnus
tumango imesaka. Ineno kwa timange imesaka nyo. Koroka wino mo. Kino rat kanyo kawiduoke kumonego beno bete anaoni. Oh, kawaduoke. Kawiduoke. Emeo kariran karaka joko uruma kwa mauto woto indarandara kage. Joko rome indarandara kage. Ineno kwa binyo kakwa duwa nyono. You want to try me, eh? You want to try me? Se tongi ne ne punda ngene ne punda be nyalo gi dane tonga be ai ma met ma ha manga manga ya jogi biro la kasa la biro manga ha kan ci ma ngene jirendege ma fuwa ichi yomo. To win it to Lermana, then you didn't pardon the chimo, you be pardon a chimo. Any chimo, Niki, that came any chimo. Chimo, we will go kayawa. Eh, Nakavati Lermana, then. We need to name Zungamano Sukoni. Eh, Annie Betina being so good, be my Lerma. Present in the chairman of Kumila Cop. Tindi chwe lando nyaseo kwethi Ruotho holo kwomi Pesa makagima ipuko Oyombe Angoma nimo nibire hiko Lieto nigine mono makashira Oyombe nikmarote more Nikmarote more dini bi Dini bie hiko Dano chiemo Oyombe dini bie hiko Oyombe Habari za huku Mzee bia chena ye Ule ule achena alivadu pombe Kwa pombe Pombe. Hey, habari yako. Salama sana. Hey, unaitwa nani? Naitwa Awino. Mimi naitwa Zainab. Na nyumbani kuko aje? Kuko salama. Kuko sawa. Hiyo ni mzuri. Oyombe. Kora ngoma na moni bile iko. Iko, nabe. Oyombe alikuja mazishi. Eh? Werege mzuri. Oyombe. Oyombe akukuja kwa mashishi. Oyombe tulimchangia pesa. Ati mlimchangia pesa? Hey. Na akukuja kwa mashishi. Oyombe. Akukuja kwa mashishi. Oyombe, oyombe. Pesa. Oyombe angati ni nyasaiwa. Osoni nyaka pesa mondibie lieni da utoto. Okibino kata liye. Oyombe angati imi. Hiyo pesa yetu lazima urudishe. Hesh. Hey, oyombe. Tumemchangia pesa. Unakumbuka Nyakusa alitoa pesa mpaka ya familia yake. Oyombe angati. Tukakuchangia pesa yote. Hiyo pesa lazima urudishe. Oyombe, hiyo pesa lazima urudishe. Ninatoka, naenda kuambia wote. Wenye tulichanga pesa. Hii ni tabia gani hiyo? Hey!
Hey, Oyombe, Oyombe, Oyombe. Oyombe, ngati unapewa. Hiyo pesa lazima urudishe. Hiyo hakiwezi kuachia. Lazima urudishe. Apendi Oyombe, usoni pesa ni bie niende ndani. Dogi ngani makati. Ndani oto. Usoni pesa ni bie niende ndani, mita mri bie niende ndani. Oyombe, ngati. Ni kingine mama ni kati. Usoni pesa ni bie niende, sita mri bie niende. Dogi ngani ma poka dwa. Angoti imi. Ena apeni. Oyombe kana wanu wadas na hiyo. Kwani shida nini? Shida nini ni disk yetu nilienda date na mamangu. Mamangu mzazi unazije ndani na date. Nani alikuambia? Danganya nilikuona. Mamako na mimi. Nilikuona. Mimi? Seriously mamangu. Hadi umefanya tumepigana kwa nyumba. Sio hivyo. Siku gani hiyo? Acha uongo. Ile siku nilikuta charoza ukumbuki? Ile siku ukipigwa ukumbuki? Huyo mamako tumesoma naye. Nenda ukamuulize. Profesa Machiloba ni nani? Tumesoma naye, mimi sina naye uhusiano hapana. Nielewe tu madam. Waache. Ah, wachana na sister yangu. Kwa nini? Wapi? Tukapeana pesa. Tukatoa pesa. Hey! Yo pesa yote yenye tulitoa hivyo, Oyombe alikuwa anadanganya watu. Shoshake hajakufa. Hajakufa. Oyombe, hiyo alidanganya kila mtu. Mimi nilitoa pesa yangu nikisaidia. Hizo pesa zote. Nilikuwa namsaidia. Lakini pesa ameenda nayo. Oyombe amekula pesa. Mimi nilitoa pesa nikimsaidia. Oyombe, Oyombe, Oyombe. Bali nitapatana naye. Oyombe, unajua ni aje? Ebu twende tuambie wale wengine. Hizo pesa zetu. Aje tuambie Nyakusa. Atarudisha. Nyakusa alitoa pesa mpaka ya familia. Hey. Ebu twende. Twende Oyombe. Akaenda kukula. Na mko hapa mnaenda mazishi. Hakuenda. Hakuenda. Na mko hapa kupigana. Hakuenda mazishi. Kuna kwa vile tu ni kupigana. Mbona hukuenda? Pesa ipi? Mwacheni explain. Mbona umekula pesa? Ebu. Pesa. Tusema. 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 Mbona hukuenda? Umekula pesa shoga. Sitaki mtu amfuata kwa sababu. Sema. Sema basi. Pesa? Eh. Umejua rent ni nani anakulipa? Ungesema. Ungesema tukakusaidia. Wewe unatuambia hapa unaenda kupiga. Alafu sema tukiona watu kwa nini? Eh? Mbona unakonda? Sasa umegawa mama. Ani wewe urudi kaya. Eh, wale goni yango ilo krikon man. Idwa konwa Nairobi donge. Loko sawa dichi loka chana. Hii ni tabia gani hii ya watu? Unakuja alafu nishikeni huyu. Asikufia hapa kwangu. Asikufia hapa kwangu lakini mbona unafanya hivyo hata hivyo?